Kule Kisii kumefanyika mikutano kadhaa ambapo mkutano kama huu unapata mbunge anatokea na mishale na askari wanapiga watu mishale, wanapiga risasi, wanapiga tear gas, watu wanaumia. Hata wazee wa miaka 90. Hii ikapita. Juzi niko na watu wazee, vilema, kina mama wajawazito, tunawapea basa reforms. Kidogo tunaona gari nne zinapita. Watu wanaruka kutoka ndani na bunduki AK-47. Nikiuliza hawa watoto wanakimbia nini? Kidogo tunasikia toa. Ikifuatiwa na milio ya risasi nyingi. Mimi, unajua wakati mwingine, sio muoga, nikasimama, lakini askari wangu wakanilazimisha. Wakanitoa katika podium. Wakinitoa, kuna kijana ambaye alinipa kiti. Akapata damu inatoka, kumbe risasi imepita, imerarua sikio. Na risasi hii, kwa sababu alikuwa ameketi nyuma yangu. Mimi nauliza serikali ya William Ruto. Ni nini nimekufanyia kama Simba Arati? Miezi miwili ijaisha. Walituma JSU gari sita. Wakakaja waketi katika ofisi yangu wakisema wamekuja kupumzika. Eti ho, baba, wanasema tutafuata, tutakwenda kwake nyumbani, usiku, Simba ako na bunduki. Mimi sina bunduki, lakini wanataka kuja kuweka bunduki kwangu. Na nimewaambia, msije usiku tafadhali ndugu zanguni. Kwa sababu maafa itakuwa ni nyingi. Mimi naishi